Ni hali ilivyo katika maeneo mbalimbali ya Kiambu, wakazi wakiacha taabani baada ya nyumba zao kufurika maji. Wakazi wamesalia kuwategemea wahisani na misaada kutoka kwa serikali ili agarao kuendelea kuishi. Sasa hii hatuna hata kitu, hata njaa tuko na mingi. Kwa hivyo kwanza tutaangalia mambo ya jana, bali tutakaa sauri hapa tuweze kaa sasa. Tugeomba serikali tusaidie mahali ya kukaa, kitu ya kukula, tuna kitu ya kukula, hatukuwa kwa kitu yoyote. Kila kitu iliharibikia huko kwa nyumba. Biashara na mashamba hayakusazwa, wengi wakiendelea kukadiria hasara kubwa. Kuna ng'ombe ambazo tumetoa leo asubuhi, zingine zimekufa. Sasa ile gharama nimeona ni kama milioni 6. Zile chakula nilikuwa nimetengeneza mpaka machini. Kufurika kwa vidibwi vya wawekezaji wa kibinafsi pia kunachangia pakubwa masaibu yao, sasa wakitaka hatua ya dharura kuchukuliwa. Hiyo ni mara ya tatu sasa. Safari ya kwanza wakaambiwa, wakasema atatengeneza hiyo msungu. Sasa hakutengeneza, sauti sasa unasikia hata ameweka tatu. Sasa zikaenda zikaona limebomoka. Isipokuwa ni demu, sisi hatuna hasara, hatukipata hiyo hasara. Naye gavana wa Kiambu Daktari James Karanja Nyoro akiwataka wote walio na vidibwi kwenye mashamba yao kujitokeza na kuonyesha leseni za uhalali na iwapo pia zimeafikia matakwa hitajika. Should be summoned. Yes, he should explain to us why he should put up a dam. Yes, a downstream ni watu. Yes. He should take up the compensation. Yes, yeah, akuje kesho kwa ofisi. Tutadiri na wale watu wenye hii mashamba. Hiyo dam, hiyo greenhouse, ile damu iko huko, tutadili na hawa. Hii maneno ingine tutakuja kuangalia. Wakazi wengi sasa wanakabiliwa na hofu ya maporomoko ya ardhi. Ni hasara wanayokadiria wakazi wa kijiji hiki na wanabiashara kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha, huku maji ya mafuriko yakiadhiri makazi yao. Paul Jau, Runiga K24, County ya Kiambu.